Tumekuwa tukichomekewa. Last year tulichomekewa mwezi wa sita tarehe kumi. Leo tena tumechomekewa tarehe tatu mwezi wa nane. Anatujui ni nini inaendelea kwa hii soko. But mahali imefika sasa ni viongozi wetu wa hii soko ndio wanatuchomea soko. Kwa sababu wanang'ang'ania uongozi. Wakati tulichomekewa last year tulikuwa tunachungiwa kazi na Masai.
wakasema umasai watolewe, wakaweka security farm. Na wamekuwa kipiga hii security farm vita every now and then. Juzi, on Tuesday ndo tulipewa warning. Hii wiki hata tujafanya kazi kwa hii soko, na saa hii soko imechomeka. Tulianza kuuziwa uoga on Tuesday, tukaambiwa tukue careful. Sasa leo Friday usiku tumeamkia kama soko imechomeka leo Saturday. Na tunaomba na watu wanne wamechomekea ndani leo, wamekufa hapo ndani. So sisi tunaomba kama ni serikali inaweza kuja itusaidie, kwa sababu hakuna haja watu wachache wafaidike, watu wa milioni wakilia, kwa sababu wamekuwa wakichoma hii soko. Officials wa hii soko wanachoma soko, wanapata misaada, wanatajirika nayo. Sasa hiyo tumesema wache ikae, hata kama serikali kuja kuchukua hii shamba ikuje ichukue, kwa sababu tumechoka kabisa kama wanabiashara. Tafadhali, unaweza sema moto ilianza saa ngapi hivi? Mimi na biashara walikuwa affected. Mimi nilipigiwa simu saa 11, nikaambiwa moto iko sokoni but iko mbali na mahali section mahali ninauza. Dakika kidogo kufika soko saa 11:30, nikapata soko yote iko na moto. Sisi wote tulikuwa tumeweka stock. Hata jana tulifungua bales. Tuliweka stock. Na tulichukua loans. Hata loans za last year wenye kulichomeka hatujawahi maliza hata leo. Sasa tunapata hasara tena. Ni nini inatukula hapa ndani? Tafadhali tunaomba serikali iingilie kati. Ruto, tafadhali ingilia kati. Utusaidie. Kuja utuchukue hii shamba. Ruto, tafadhali kuja uchukue shamba ikue yako, kwa sababu tumechoka. Hakuna haja tukae watu milioni moja wanalia, lakini watu kama tano ndio wanafaidika kwa hii soko. Hakuna haja. Saa hii kuna wenye walijua soko inachomeka wakatoa vitu zao, wameokoa vitu zao. Sisi wenyewe tumebaki hivyo bila hata chochote. Kata mara mbili. Sasa nilichomeka walijaribu, kuna watu walijaribu kuokoa. Kuna wenye wanajua kuzima moto. Hawakuwa nazima. Ile kitu walikuwa nafanya, walikuwa natoa vitu zao. Zimamoto imekuja hapa saa 12 asubuhi. Hakuna zimamoto ilipatikana, moja ilikuja ikakuja kama ina moto. Zingine tuliambiwa sijui zimeenda Madhare. Na saa hii this time tunasema hatutaki msaada, hata hizo chakula tunalete wangu hapa hatutaki. Ile kitu tunataka ni ukweli. We just want the truth about this toy market, what is happening, because every year we are crying, every year we are crying. Why? Kama ni Ruto tu. Itwa Pauline. Mimi by then nimechoka, hata mimi mwenyewe sasa nimechomekewa, hii ni raundi ya tatu, nimechoka. Na hata jana nilikuwa nimeleta stock, nimekata hata sijauza hata shilingi, ndio hii imeenda yote. Sasa tunashindwa ni nini naendelea kwa hii soko, nini naendelea toi. Kama ni Ruto anataka shamba akujie, achenge nyumba zake. Sisi tumechoka by the way. Juu sasa tunaweka stock za zile, mtu unangoje tuweke stock, ukijaa ukishaweka stock vizuri, umeona sasa uko sawa, wanachoma. Sasa tunafanya nini? Shwali. Wakuja watusaidie sasa. Kama ni serikali, ingilia kati hii shamba itusaidie, tumechoka. Tumechoka by the way. Kwa majina mimi naitwa Frank na ni mfanyabiashara hapa Toi. Tumekuwa na hii mambo ya kuchomekewa kwa mara nne. 2007, 2019, last year na hii na saa hii. So mimi kitu ningeomba tu kwa serikali yetu, at least waangalie soko yetu bili itaweza kusimama, watujengee soko, biashara zetu zirudi, kwa maana hapa ndio tunategemea. Tangu tuchomekee last year mwezi wa sita hatuja recover. Watu wengi tuko na maloans, watu wengi kazi na tusumbua, biashara zenyewe hakuna. Tumetoka msimu wa maandamano, biashara haijasimama bado. So kile kitu mimi naomba serikali, kujeni mtusaidie, na kama kuna mtu anaingiza mkono katika soko yetu, tunaomba serikali ichukue nguvu zake iweze kututolea watu ambao wanatusumbua hapa soko. Yangu niyo tu machache. Please, na watu wa loan tunaomba mtupeleka polepole, kwa sababu biashara zetu zote zimeisha. Saa hii hatuna mahali tunaanzia, hatuna chochote saa hii. Hata watoto wamefunga shule, tunangojea watoto wafungue shule. Kuna school fees inatungojea. So serikali tunaomba msaada wenu, mkuje mtusaidie. Yangu niyo tu. Kuna mwenye nazo. Kwa majina ninaitwa Stella Mageto.
nimekuja tu hapa tumechomekewa mara nne. Tulifanya kazi na tunafanya kazi niko na mwasingo mata. Hapa ndio tunahitaji mahitaji yangu yote inakuwa kwa hii soko. Nakuja hapa nifanye biashara hapa. Watu wengi wako kwa hii soko ni single mothers. Hatuna namu na ingine. Pesa tunapepa roni, sinatukimbiza. Siku kwa siku nyingine tunaishi kwa roni, kwa maroni. Hatuna namu na ingine. Leo tumechomekewa, last round tumechomekewa, tulikuwa bado hatucharudi. Ndio watu walikuwa wameweka biashara. Kama ni kazi, imewekwa hii toi tena. Tulikuwa tumeanza kusonga stable pole pole tu. Na tena tumefika mahali hapa. Mimi nilikuwa naomba, kama kuna watu wakutusaidia, mungeza kuangalia hii maneno kwanza. Kabla tusaidiwe, mutafute njia ya moto ni gani. Hiyo ndio nilikuwa naomba tu, sina mengi ya kusema. Na naitwa Beatrice Okoth. Mimi ni mwanabiashara hapa Toi. Hao wenye wamechomeka waine tulikuwa na wao. Mimi nashukuru tu Mungu nimetoka peke yangu. Sijui mbona Mungu ameniweka, hata mimi ningebebwa kwa gunia kama wao. Tumekuamba kwa dakika ya mwisho, mzee wangu ndiye amenipigia simu, unachomeka kuja. Na akachukua miti akaanza kugonga mabati hapa, akasema tokeni nje mumeshafikiwa na moto. Ndio mimi nikatoka sasa nikawaambia tuendeni tunachomeka. Kumbe wao walibaki nyuma, nikatoka tu peke yangu. Tulikuwa kwa kibanda tunajaribu kuokoa vitu. Alafu sasa nilikuwa naokoa nikiweka hapo jini. Sasa tungejua kama moto imefika juu stima imepotea mara moja. Sasa tukajikuta tuko kwa giza. Sasa uwezi ona hata moshi. Nadhani hiyo ndio iliwakanganya ndio wakafikiwa na hiyo moto. So unaweza tueleza hiyo tena kwa kijalo kianza na jina?